Tunaanza na wewe hapo, jina lako? Abduli. Abduli nani na unatokea wapi? Abduli Nasir. Abduli? Abduli Nasir. Unatokea wapi? Unatokea Bagala. Bagala. Umekuja kufanya nini huku Buguruni? Nimekuja kwa shule. Shule ya nani? Askari. Na wewe hapo? Osmani Abdala. Mhm. Natokea Magonera. Nimekuja kwenye shule. Eh, na wewe? Abdul Omar. Na wewe umetokea wapi? Magomeni. Huko umekuja kufanya nini? Kwa nini? Kwa nini mnajihusisha na vitendo vya ushoga? Nakuuliza wewe hapo, Abdul. Eh. Hey. Kwa nini unajihusisha na vitendo vya ushoga? Mimi najikuta niko hivi. Umejikuta tu uko hivi. Wewe umejikuta unapenda. Wanawafanya nyinyi wakina nani? Ni wengi sana. Unajisikiaje sasa wewe kwa hivi? Sasa kwa nini mnahamasishana hivi, mnakuja group, mnakuwa wengi hivi na kwa nini? Na sisi tumetoka Magomeni, tumekuja kwenye basketi kukutana hapo. Sasa si basketi ya mashoga huko, wote tumeona ndani ni mashoga tu. Ndio tulipoelekezwa kuna basketi la rafiki zetu, kwa sababu wanakuja kwenye club tunawasaidiana. Kwao wanakuja Magomeni au mashoga wenzetu? Wanakuja kama Magomeni baga same mbalimbali. Ndio basi tumekuja tuko kwenye basketi. Hatuwezi kuwapi. Na wewe mmoja mmoja kwenye rasmi. Usi mwanamke wa ehe, na wewe Abduli wewe. Kwa nini unajihusisha na vitendo hivi? Mpango ya Mungu. Sasa mimi yani Mungu ndo kaumba mashoga ama wewe mwenyewe unapenda? Mama yangu hajapenda. Nilikuta nizaliwa hivi, mpango wa Mungu, ishani ya Mungu. Hakuna mzazi anopenda mwanawe hivi, hala hakuna mtu anopenda wewe. Hii ni ishani ya Mungu. Kwa hiyo wewe unajikuta unapenda kufanywa hivyo. Nilikuta nizaliwa na umwenyito. Kwa umejikuta unapenda kufanya hivyo? Sasa usifiche. Na usifiche, nataka tukuone, usio nalia. Pole jamani. Haya, na wewe hapo inakuaje? Hormones. Hormones zako zimebadilika? Sasa niweke nyama nangu hata unyonyo. Kivipi? Hem, tuambie bwana. Ndio hivyo, hormones zangu zimebadilika. Haya, na wewe hapo, hem, tuambie imekuaje na wewe, unajihusisha na vitukio hivyo? Eh? Ume? Makaka zako. Sasa mbona unajihusisha na wewe mambo ya kiume na wewe mwanamke? Unajihusisha na kitu chochote? Haya mabazi tu. Kwa hiyo ni mwanamke kabisa. Jina lako nani? Halima. Halima nani? Saidi. Unatokea wapi? Kigogo. Wapi? Kigogo. Kigogo. Sawa mwanamke. Haya, sasa mnatakiwa mfanyiweje ili muache hii?